Hakuna ambaye haujaita, hakuna ambaye hajasikia maneno yako. Maneno yako umeachilia, umeamimina juu ya wana wako, wamekwisha kusikia maneno yako. Asante Mungu, maana wewe ni Mungu aliye wa kweli unayeonekana mchana na usiku. Mungu wetu, bariki wale wote waliotoa. Bariki na pia wale ambao hawajatoa. Wewe unawajua wale ambao hawajatoa. Na wale ambao wametoa wote unawajua mioyo yao. Mioyo yao tayari wewe unaijua. Na wale ambao hawakutoa mioyo yao. Wewe ndiye una siri zote za mioyo ya watu juu ya sadaka. Juu ya sadaka wewe unaona vinavyokuwa gizani na visivyokuwa gizani. Asante Mungu wetu kwa sababu utapokea sadaka hii. Na itakwenda kutenda kazi yako mahali hapa katika mlima huu Bwana. Mimina mibaraka yako ya ajabu katika mlima huu. Mahali hapa Mungu, mimina baraka zako. Endelea kusaidia kazi zinazotendwa mahali hapa. Tunafungua na tunainua vinua vyetu ili tuweze kubariki mahali hapa. Kazi zitakazotendwa katika hela hizi Mungu, ni wewe ambaye utakwenda kubariki vyote vitakavyofanyika mahali hapa. Tunashukuru kwa sababu wetu unatusikiliza. Ndipo sasa tunakwenda kushukuru katika neno la leo. Neno la leo lililo neno mahali hapa lipate kuwa na nafasi katika mioyo yetu. Tazama jinsi dunia inavyobadilika. Tazama mitindo ya wanadamu. Tazama shetani anavyojiinua mbele za watu wako. Hawataki kusikia neno lako. Neno lililo neno hapa Bwana lipate nafasi katika mioyo yetu.
Maana neno linapomiminwa, neno linapoletwa, watu hawataki kusikia. Ingekuwa heri Mungu wetu fungue